Meanwhile, a section of Jubilee leaders have faltered the opposition court over what they called persistent attacks on the Jubilee administration. The leaders, who included Senators Kipchumba, Murkomen and Aaron Cheruyot, said rather than constant attacks on the government, court leaders should offer constructive criticism that gives the country an alternative, meaningful policy. They were speaking in Uasin Gishu County. Uwezi ukakosoa serikali ya Jubilee kwa hoteli ya kifahari huko Nairobi. Unatoka hoteli, unatoa press conference baada ya nyingine. Wa Kenya ukitaka ujue kama Jubilee inafanya kazi, toka kwa hoteli huko Nairobi, tembea kwa Kenya wananchi wakueleze kazi ambayo Jubilee imefanya kwa Kenya. Maisha ya wananchi imebadilika. Nimetoka Pokot, wanajenga shule ya kwanza kwa boda ya Pokot na Turkana, kwa sababu katika uongozi ya Jubilee kuna huko amani sasa. Tunawaambia muwe mwiko mzuri hata kwa wafuasi wenu. Sio lazima kila saa mkipatana ni vita. Unaona juzi watu wameenda kusema, mmoja anadanganya mwenzake, anamwambia wenda kwa mkutano, mimi nakuja. Alafu baadaye anatuma wakora wanaenda wanapigana Jumamosi. Ikifika wiki hiyo ingine anakuja wanakaa chini kwa hoteli wanakunywa chai wanasema tumesameana. Hiyo Kenya ni Kenya ya zamani. Sisi tunataka ukweli, mnakaa chini na mnaambiana ukweli. Kama ni kushindana iwe kwa hali ya umoja.